And I want to challenge the leaders who are still holding out and fearing the teeth ya huyu mtu anaitwa Gachagua. Gachagua is the worst representation. He's the worst representation that you can ever get of Mount Kenya. He's totally and not a person we can refer to as a leader. We were with him hapa, tulikuwa naye hapa, hapa university hapa. Hall 2 nilikuwa hall 2, yeye alikuwa naishi hapa hall hii gine hapa hii. Na yeye alikuwa anaendesha ile inaitwa Jaguar Disco. That is the thing I remember him for. Na alitunyang'anya pesa tukiwa wanafunzi hapa. Export, ile pobe ilikuwa sijui wengine wamesaliwa juzi. Kulikuwa pobe na kachupa kadogo kanaitwa export. Ukienda bei yake ile alikuwa anatugonga hapa, unaambia ukiingia utakuta ingine ndani. Ukiingia hata yule ulikuwa umenunua amekunywa. So there is nothing we are expecting from these guys. Hamna, there is absolutely zero we are expecting from them. And I want to encourage, hii mambo hata mambo ya kahawa na nini, nothing will come from there. Hiyo, kulikuwa mchana hapa alisema vipidi re. You know those things are still new to our tongue. Hii ni vipidi. Ati mtasaidiwa kahawa, mtasaidiwa. Hii vipidi ya kutuweka pale kama wajinga. You can see the moving of figures. Anatoa kwa huyu, anaeka kwa huyu. Anatoa kwa baba, anaeka kwake. Mchana hadharani. When I realized what he was doing, I don't want to say into those, get into those things kwa sababu anina muda, but I called the governor of Nyandarua, anaitwa Kimemia. Na nilimuita saa saba mchana. Hata ikuwa ifika. Nikamwambia hapa, ile inaendelea, kuna ukona mwingi. Na hakuna mtu hapa anatoboa. We would rather start thinking quickly what is that we can do. Kimemia akaniambia goja kidogo, niko na network yangu hapa na pale. Nikamwambia sawa, goja hiyo network tuongee baadaye. Saa tatu ya usiku nikampigia, network inafanya namna gani? Akaniambia ako na mkutano. Saa saba ya usiku akanipigia, akaniambia tufanye press conference. Akaniambia unaita na